bro. Eh bana. Yesu sio mali tulikosea nini Mungu bwana? Eh bana, yani hata ndio mimi nashangaa. Yaani bro tuchape na maisha. Hey. Tuko single. Hey. Mademo umetuacha. Hey. Hey, bro, yani, kama hii ndio life. Mimi Kenya hata sioni. Yame tu Kenya niende nitafute shamba Somalia. Somalia bro. Eh. Unajua kuchapo hizi faje sasa? Bro. Invest kwa mangu. Bro keki na kamu. Bro manze. Keki na kamu. Wow. Keki. Watu wa Manyu. Kwani Manyu ndio nini? Unanisimamisha kama viazi. Viazi nini mashetani viazi? Ai Manyu. Viazi. Mama. Mapenzi tu. Basi chukua huyu mmoja, chukua huyu mmoja peke yake. Yani Manyu tu atibrip pia kuja tu atibrip bro. Yani hata mademu hatuwezi katia. Staki. Kwani mnatuchukuaje kwa Manyu? Hapana, staki. Wewe nayo nini wewe? Wewe. Ndio tulikosanga Mungu. Yaani tunatoka hivi. Kapchagin negena tanajuno. Nan amu maldo hal suga opseotji. Chonnune banandaneun iyagiga. Neol boneun sungan ihaega dwaesseo. Maebon yayayayaya. Bullo neol yayayayaya. 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나 그런 나를 안 보면 왜 그러냐고 묻네 너 때문에 I'm going crazy